Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya SBS. Karibu tena katika makala idhaa ya Kiswahili ya SBS kwa na Migode Migerano. Tunazungumzia kuhusu kazi ambayo imeoneshwa na moja ya kundi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati kuhusiana na mauaji ya kimbari yaliyofanyika kule Rwanda, na mmoja wale ambao wamehudhuria tamasha hili atajitambulisha na kutueleza kile ambacho ameshuhudia na maoni yake ni gani. Jina langu Jeff Budodi, niko Burundian, naishi hapa Sydney. Bwana Jeff, tamasha leo umeionaje, hasa mambo yaliyotokea kule Rwanda ambayo ni nchi jirani na ya kwako, na zile hadithi ambazo uko nasikia ni sawa na zile ambazo umepata hapa kwenye maonesho? Ni ukweli, nimesikia hadithi tofauti. Hii leo ni kwamba nimeona wale ambao walinani survive kutoka ina na vita na mauaji ambayo aliyepitia huko Rwanda 1994. Nilikuwa najua sababu Rwanda ni nchi jirani, lakini kuona wale ambao walipitia mambo yale imekuwa kitu cha kunisikitisha sana, na nilifuatilia nani history zao na nikasoma zile display ambazo walifanya. Nimeweza kutambua bingi bila ambavyo nilikuwa sijajua. Kwako, tofauti ya kujua hadithi ya aliyefikiwa na jambo kama hilo na kuweza kuona mhusika ana kwa ana, inakuwaje, inakupa hisia gani? Kwangu inanipa somo kubwa sana, sababu saa zingine ukisema kunapitikana nani vita fasi nyingine, ni kama movie ama kitabu kusoma, lakini ukimuona ule mwenye alipitia mambo yale makina kuwa reality, na inapaswa upate nani somo ujue ya kwamba hata ule mwenye uko nakufa fasi tofauti pale ambapo haujafika, ni watu kabisa, ni watu binadamu, na wale wote wanapaswa kuishi na bila kuoa bila nani, bila reason yoyote ile. So nahisi kwamba maonesho kama haya yatasaidiaje yaliyotokea kule Rwanda, na hususan watu ambao wanaishi hapa Australia, itakuwa na manufaa gani? Manufaa ni ya kwamba hasa tukiwa nchi kama Australia na nani, new generation wengi hawajapitia vita na hawajaona watu wale ambao wako na uwawa, labda inaweza kuwa nani experience hata ta wale wenyewe wanafikiri habibahusu, wakiona watu wako na uwawa nchi furani, wanaweza kutoa ushauri kwa wale ambao wako na uwezo ili vita ama mauaji asimame. Kwa sasa nchini Kenya kuna tokota kidogo masuala ya kisiasa na vijana kuandamana. Unadhani kwamba pengine kuna somo kutoka yaliyotokea Rwanda, hususan yale ambayo yanaonyeshwa hapa, kuweza kuonesha Wakenya kwamba ona yale ambayo yanaweza kufanyika kwenu mkiendelea na mkondo huu? Hiyo ni ukweli. Nilikuwa nafuatilia nani ile mambo iko na pitia nani Kenya mara kwanza, sio mara ya kwanza, lakini kilo ambalo naweza nikasema kwa watu wa Kenya ama wa Uganda wa Burundi, kile ambacho chochote wanaweza kufanya, wamuombe Mwenyezi Mungu awasaidie wasije kunani kuona wao kwa wao, sababu ukikosa mtu, labda mtu ukiona mtu ameuawa, hauwezi kujua wale ambao walikuwa naishi, sababu yuko anawasaidia ama yuko anafanya anasaidia nchi. Make mtu mmoja kiuawa inaweza kuwa ni big loss kwa mstari mrefu wa watu. Yes. Nalo mwisho kuhusu lile ambalo umeshuhudia hii leo, najua kwamba inaendelea hadi tarehe 10 ya mwezi ujao. Utarudi tena ama kwa sasa ni kwenda kusambaza ujumbe kwa wenzako kwamba waje waone pia? Amini nitarudi na nitaelezea wengine ili wafike waone. Labda wanakutana na ndugu zetu hapa, wanakutana barabarani, hawajui hali ambao aliwapitia. Saa zingine ukiona mtu hataki kusema, hataki kuongea, unaweza kusema ule mtu ni mbaya, lakini yeye anaikaa kwenye nani ya shida nyingi sana aliyepitia nani mu history ya maisha. Asante Bwana Jeff kwa kuchangia muda wako nasi kutueleza yale ambayo umeshuhudia, na tukuache uendelee na kutazama zile picha ambazo ziko pale. Asante sana.
Bwana Jeff pamoja wanachama wa jumuiya ya Burundi kizungumzia kuhusu tamasha ambayo imeshuhudiwa katika jumba la Vaho. Je, unataka kusikiliza taarifa zingine kama hizi? Sikiliza zilizorekodiwa kwenye Apple, Google, Spotify au popote pale unapozipata.